Hueque un auma. Hueque un auma. Shikamoo anko. Marhaba, mtoto mzuri, ujambo? Tunaomba mchele. Kiasi gani? Mwingi. Leo tunataka kufanya sherehe kubwa. Sijui michele 1000 itatutosha. Hatuzi michele kwa idadi. Tunauza kwa kilogram. Kilogram ni nini? Sasa na kilo. Kilogram inapima nini? Nisikilize vizuri bwana mdogo. Tumefupisha, tunasema kilo. Lakini inaitwa kilogram. Na kilo moja ni sawa na gramu 1000. Hivyo vyote hutumika katika kupima uzito. Nimekuelewa sasa. Sisi tupo watoto 4, ndege 3, ngedere 4, tembo 2 na twiga 1. Tunahitaji kilo ngapi? Mpaka wanyama wapo? Ndio, lakini hali pilau. Sisi watoto na ngedere tu tunakula pilau. Basi kwa kilo 6. Koba. Hivi situlibembea kabla ya kupanda baruni? Ona, upande huu ameweka juu ya kilo 5 na juu ya kilo 1. Jumla ni kilo 6. Kweli. Imefika kilo 6. Asante anko. Kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani. Jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako. Kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge. Kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!